3. Aie. Hotel 3. Via cum e? Prema. Ei, eu. А так спят. А подруга так спит. Bandungu ya Goma jambo. Napendaga kama nafika Goma mina vula shapojo ni kwetu. Jambo enu. Jambo. Natafuta kunipigia asante kabisa. Jambo enu. Jambo. Leo tuko na Franc Parler haina bile. Tutaweka VAR video. Weke mbele VAR video. Nana
solidarité en Rwanda pour France 24 au Rwanda. Aïna Mie. Pour la civilisation. Nani habitaire en Uganda. Aïna Mie. Est-ce que l'habitaire en Uganda vous? Nani habitaire en Burundi. Aïna Mie. Mie, Mita Koufou, tu as un qui vous dit quoi tout. Aïna Mie. Le bambier, le machin, le bafou, le milan, le bâle de famille. Enseigna mwalimu ego na ngapi? Sani! Sani!
Thank you.
Ine franga arabi fo ma fa nini? Arudishe. Ma fa nini? Arudishe. Wache na ile mambo ya kuakompanya paka wa politician. Tunasikilizana. Mwe na mwe Kongo ni yenu, ma patron ni mwe. Haina bile. Kama na kuya masamu turudishe ku franga yetu. Tunasikilizana. Alors, moyuwe mie mishi na presa wa kuriaria. Je suis un homme d'action. Miko mishi na che exili. Tunasikilizana. Oti toti. Tozo yokana. Unaweka tunaweka. Haina bile. Alors, watoto wa Goma. Ram. Ram, bardui wa franga ya ram sana. Wanaiba na wapeti wewe unatumika makazi ya nguvu mgoma. Ile franga ya ram ifo wafanye nini? Arudishe. Wafanye nini? Arudishe. Wache na ile mambo ya kuakompanya paka wa politician. Tunasikilizana. Mwe na mwe Kongo ni yenu, ma patron ni mwe. Haina bile. Kama na kuya masamu turudishe ku franga yetu. Alors, moyuwe, mie mishi na presa wa kuriaria. Je suis un homme d'action. Miko mishi na che exili. Tunasikilizana. Oti toti. Tozo yokana. Unaweka tunaweka. Haina bile. Alors, watoto wa Goma. Ram. Ram, bardui wa franga ya ram sana. Wanaiba na wapeti wewe unatumika makazi ya nguvu mgoma. Ile franga ya ram ifo wafanye nini? Arudishe. Wafanye nini? Arudishe. Wache na ile mambo ya kuakompanya paka wa politician. Tunasikilizana. Mwe na mwe Kongo ni yenu, ma patron ni mwe. Haina bile. Kama na kuya masamu turudishe ku franga yetu. Tunasikilizana. Alors, moyuwe, mie mishi na presa wa kuriaria. Je suis un homme d'action. Miko mishi na bana. Mishia batoto ya Kongo Central, mbapitia mbele mikono wanaume wa kutoka Kongo Central. Tunasikilizana. Antukawa za tulanda tena. Valiomi nafua nini? Valiomi nafua nini? Valiomi nafua nini? Minasema Fonds Special pour la Reconstruction du Nord Kivu na Ituri. Tunasikilizana. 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 Tunasikilizana.